gotta be your girlfriend's favorite DJ. His Majesty DJ Eustace. And if your gal doesn't know about it, tell her to ask her girlfriend. Easy. Kind. You're terrible. You're terrible. Orita, New Mexico. Nyakati sa usiku siko. It's gonna be a million. Mahali na ambao tunakuja upata basi hapa kuna body day inakuja kuandaliwa stairi kama hii. Okay. Kisha Kadunda jamaa alistan kwenye ile sinema ukipenda basi jamaa kwa jina la Armstrong ama Tom Armstrong. Anybody heard from Kelly? Mwenye ali kuingilia. Shit. Kumbe mtazamaji rafiki yake naye ambao unafanya kazi kama partner yake, mtoto wake ako na yani ni body day ya mtoto wake. You're done. What it's fine, that's alright. Sasa alimobas kuongea basi kama hiyo mwendo ni usiku usiku. And Kelly? Yes, wapi Kelly? Kumbe msamaji naye Joe aba basi hapo jamaa kwa jina Armstrong ako na bibi kwa jina la Kelly. Bibi yake kwa jina la Kelly. Yeah. What it, unaishi basi hapo mali pamoja? What do you You know what? She's gonna love it because it's from Tommy, and second of all, it's the thought that counts anyway. Okay, yeah, well, I don't want her to love it because Tommy got it for her. Relax, you're the one. Okay, don't listen to her. Just grab the just what? Sometimes it's the gift that matters. Wakaelelea basi hapa pole pole basi kuyandana basi yale maua seri kama hiyo. You better be real. Wakelea basi kubonga basi ni familia patinake basi ujama kwa jina Tom Armstrong. Did you hear that? Maridadi amenua basi hapa ka Jane ambaye anataka apeleke basi mke wake kwa jina la Kelly. Kelly. Hard to figure it out, I tell you. Kwa hivyo alikuja kaunganisha maburungu seri kama hiyo. Mbali na hivyo, awa ni wanapolisi wanafanya kazi hapo upande wa New Mexico. Wanafanya kazi kama wanapolisi. And you know me, I mean, I've always wanted kids, so. Yes, jamaa kadi basi hapa natamani basi hapa hata mimi niweze kupata hata kama basi hapa ni mtoto mmoja ama watoto wawili kidogo. Jamaa kashindwa ni nini hiyo? I told you I could get. Nilikuambia tu. Punde, pecha. Kumbe kuna kazi wanaitiwa. Pecha ililia. Kuna kazi. Na mwenye ametumana ile ambasi hapa barua, ambasi hapa ile message ni Kelly. Jamaa kama kuaga basi familia yake, waweza basi hapa ni kuchomoka. Na unasikia basi hapa jamaa itu basi hapa Tom Armstrong, yeye anatamani sana aweza kupata basi hapa mtoto na ule manzi kwa jina Kelly. Lakini walipigiwa mawasiliano, wakaambiwa wafike. Benjamin zake basi huyu jamaa kwa jina basi hapa la Ababas na Tom Armstrong. Mwanzo ile picha wakati iliweza kulia, message ilikuanga basi hapa ni ya Kelly. Kwa nini? Kwa sababu mtazamaji wakati basi hapa walikuingilia, walifahamishwa kwamba na kwa eti Kelly ametekwa nyara. Kwa hivyo akavalia basi hapa sile mabudded proof. Watch it. Kisha na maana wakafahamishwa basi hapa na mdozo wao. Waweze kuangalia vizuri tena zaidi. Mwanzo huyu ni moja kati ya terrorist ambaye amemteka nyara basi hapa bibie Ababas Tom Armstrong. Let's do it. Sawa, let's going. Tuingie upande wa ndani sasa. Wakaamua kuingia ndani ni wanapolisi wa hapa upande wa New Mexico. Wow. Asante sana. Sasa operation calculated move ya kuelekea basi kwenye peshi na mao ambaye inaaminika basi hapa ule manzi kwa jina Kelly ameesa basi hapa ni kutekwa nyara na akaekwa yani bibie jamaa yetu basi hapa Armstrong. Sawa. Maridadi. Wakafika basement yenyewe. Chomoka basi na mabunduki standby. Waisi pata basi hapa umjinga kwa jina basi hapa ama huyu kauzi mwenye ameteka nyara basi hapa mke wake. Cheki maneno. Aish. Asante sana. Mke wake. Aish. Goja. Skani ndio hiyo. Wenye wako nyuma. Pita rutio. Lazima tutawanyike. Wakatawanyika stari kama hiyo wanapolisi wamekuja basi wanapolisi kama wanane ambao wamekuja kwa ile operation wakuja kujua kwa nini basi hapa huyu Kelly akatekwa nyara basi hapa na huyu msenzi. Cheki maneno. Ala, asante sana. Upande wa ndani. Maridadi mdogo jamaa akajipata basi hapa kwenye basement zenyewe. Uku bunduki basi hapa ni standby. Bunduki mkononi standby. Aish. Wa kidogo hivi. Upande wa ndani bunduki liko basi hapa liko choncho mpaya mbuvu. Kuna nini? Fungua mlango. Asante kisha.
penya penya basi ukipata upara ndani. Wakati ulifika upara ndani, auone mali basi hapa amewekwa. We, mateka kwa wapi? Jamaa kavamisha basi hapo wenzake waweza kuingia ndani. Mwanzo paka bi imekuja na polisi ambao basi hapo wanatosha ni yenye wanaandamana basi hapa na huyu jamaa wetu Thomas. Waraita. Sawa sawa. Maridadi. Dogo mdogo. Hey, ni aje Tom? Tom alifahamisha baba rais usitake kuona kenye tumeona. Mwanzo bibi yako Keri. Sasa. Amefanya na usimkaribie. Keri amewekewa kombora. Keri amewekewa kombora. Cheki penye ameteso na huyu mjinga. Na hapo chini kuna kasawadi ambao ameacha. Jamaa aliona hapana, huu ni mke wangu bana, huu ni bibi yangu, nifanya namna gani? Jamaa akapigiwa simu akafahamishwa Thomas, ninajua basi hapa hujui unaongea na nani, but uweze kujua basi hapa mwenye unaongea na yeye ni Ryan. Jamaa akamuuliza, what do you want? Unataka nini? Do not call me motherfucker. Jamaa akamwambia, don't call me motherfucker. Tumia language mzuri, usiniite mjiga. Tumia language yenye inafaa. Are we clear? Nataka unisikize na unisikize vizuri. Akafahamisha, ukiangalia bibi yako kwenye kifua ako na maua nyekundu. If anyone tries to... Mujojote mwenye atajaribu kwenda kumguza, hiyo kombora itakuwa boom. Jamaa ameweka paka basi hapa nini? Ako ameweka paka CCTV. Akamwambia Armstrong, nataka usikize vizuri. Muko wana polisi wanane wenye mmeingia kwa hiyo nyumba, na hiyo ni kombora mnacheza nayo, na mimi niko na niko basi hapa na trigger. Kwa hivyo ukijaribu kwenda kumwokolea mke wako, ninanipua wana polisi wote wenye mko hapo ndani, mnakufa. Na itakuwa inaraumiwa kwa wewe ndio umeshika na kifo cha wana polisi wanane. Sasa iko hivi Tom. What? Ninataka uchukue bunduki upige bibi yako risasi ya kichwa, umuue akuve peke yake, alafu wewe uweze kuokolea wanapolisi wanane. Lakini ukikataa kumuua bibi yako wewe mwenyewe, nitaangamisha wanapolisi wote. Brazi wewe, sikiza. And you, she and your man will all die. Listen to me, why are you doing this? You wrecked my entire Southwest network. No, I came here to do my job, which was Panama. I'm gonna... Nimekuja hapa kufanya kazi. Mwanzo unasikia amekuja kufanya kazi. Ina maana ni mtu wa kulipwa. Matter to me which you choose. Usitaki kujua basi hapa nini ambao ninachagua. Kenya mimi nasema ni unafaa kufuata. For my standards, just to make you a target. I'll find you. Nitakutafuta. You know that. You know that. Jamaa kawambia, I suggest you apprise your men of their situation. Ninajua basi hapa wakati ambao uko kwenye station kama hizo. This is time, please. Jamaa kawambia, you son of a bitch. Please, tufanya namna gani? Jamaa ananiambia niangamise bibi yangu. Na huyu mtu ni kama anatuona, kwa sababu amejua tumeingia hapa tukiwa nane. Na nisipomwangamiza bibi yangu, wana polisi wote ambao tuko na wao wanamalizwa na ile kombola. Sasa tutafanya namna gani? Jamaa kapiga simu, okay, tushake, tuongee kitu. Jamaa kaambia kuna negotiate button. My explosives don't have an off switch. Yes, kombora yiko hapo. Make their wives widows. Yes. Unataka basi bibi yako abaki akiwa window au basi hapa window? Shut off the switch. You have 2.5 minutes. Uko na dakika 2 na nusu. Fuck this guy, right? Wewe huyu jamaa anataka namna gani? Na tuwezi tukatoka huko basi hapa ili kombora kwa hizo dakika 2 na nusu. You make it clear to your men. Nataka unisikie wewe. Is not an option. Hakuna option nyingine. Is not an option. Hakuna option nyingine yuko nayo. Motherfucker. You motherfucker. Jamaa kwambia, don't call me motherfucker. Calling me that. Don't call me that. It's left time. Nataka ufanye hivi Tom. Chukua bunduki, piga risasi bibi yako, saidia wana polisi wengine. Jamaa alishinda kumwambia, nitakutafuta na nitakupata mavarai. Unataka nipige risasi kabisa kabisa bibi yangu? Wewe chukua bunduki, piga bibi yako risasi. Period. Hakuna story mingi. Make sure that when you shut the switch off. Yes, ukipiga risasi bibi yako akikufa, na mimi na switch off, hiyo kombora italipuka. No. Kwani wewe ni ngombe aina gani? Bibi unadhani napatikana sokoni mavarai? Unadhani bibi unaenda kabisa ukanunua? Jamaa akamwambia, kuna lingine. Hiyo ndio taketi yangu ilikuwa, na ni kasi yangu mimi naifanya. Wewe chukua bunduki, piga risasi hiyo manzi, umtambarize, usaidie wana polisi wanane, plus wewe muweze kujiokolea. Tufanye nini Tom? Tommy. Enyewe mtazamaji, inakuwa ni vigumu. Uchukue bunduki kabisa hivi, uegemeze bibi yako, umpige risasi na amchakosana, atakufanyia chochote kibaya,
Mazeo mtamarize ili uweze kusaidia basi hapa watu wengine. Look at me. Look at me. Now please. Please. Do anything you want. Chochote ambao unataka ninaweza nikakupa. Going to kill her. Mimi sitaki kitu chochote kama uwezi kumuua. This case and me long enough to know that I mean what I say. Yes, nataka ujue kenye ninasema ninamaanisha. She's all I got. I swear for God. Easier. Ninaapa kwa Mungu kuwa nitakupata nani. The cameras have night. Auna lingine wewe chukua bunduki piga risasi story tukamalizia. Mwanzawe. Come on Tom. It's gotta be another way. Jamali anza kulia. Jamali mwambie sitakujua mahali ambapo ulipo. Lakini whatever, hata kama wewe ni nani, nataka tu nichukulie huruma tu. Usamee bibi yango. Ah. Honey. Honey. Sweetie. Honey. Pole sana. Honey. Nimejaribu venye ninaweza. Okay. Sina kitu kingine. Kila kitu itakuwa sawa. What I'm gonna do is I'm gonna turn the lights out. Kuna kitu nataka nifanya ambao basi mzuri. Pick up the dark is I'm gonna carry you right out of here. Na usijaribu kujali basi hapa kenye nafanya. I need you to do me a favor. Nataka tuweza kunitu favor. Whenever I turn the lights out. Maskini, wakati ambao basi hapa niteka basi hapa itaiweza kuzima. Okay. Kuna kitu nataka nifanye. Amini usiamini Tom. Aliamua kumnyeshea risasi bibie amuue. Ili asaidie wale wanapolisi wengine wanane wasilipuliwe na ile kombora ambayo jangili alikuwa ameiteka kwa lile nyumba. Angefanya nini? Cheki. Funga macho. One. Musime taa, musime taa. Two. Kusima taa. Jamaa kafyatua risasi akamwangamiza. Impact. Taito Rahili Cinema. Aminu siamini alimuua. Sasa tuchomoke raizo tukuje tupate kauzi. Huyu jangiri ni moja kati ya hitman. Ukisikia hitman ni mtu mwenye analipo kazi ya kufanya mauaji. Na sasa kuna mtu mwenye anamulipa ili anangamisa watu mitaani kuwa mtu for no reason. Chekisa makombora mbana sitengeneza. Moja kati ya maslamba ako nazo. Na sasa ako na target ama anataka afanya basi hapa ukupando wa Mexico. Ala maridadi. Aish. Anaunganisha makemiko mbali mbali. Na ako na sura kama 40. Sura enye amejitengenezea yeye mwenyewe. Kwa hivyo kuja kujua basi hapa sura yake inakuwa basi hapa ni ngori tena zaidi na inakuwa shida tena sana kujua basi hapa sura kamili ya huyu kauzi. Cheki makombora paka naekea IC. Cheki sura. Izo ni sura yenye anachora. Anachongaga. Arafu anafalia. Paka meno. Awana machizo. Wa. Bunduki. Anayo. Ala. Na bunduki anamba anastumia. Uwa basi hapa asina sirio. Maridadi. Yesh. Asana sana. Washalala. Maridadi. Siku naso wasigani mtasamaji. Siku zirienda. Siku nenda. Siku rudi. Tangu tomoese kongamisa basi hapa bibie. Jamba hitu nae basi anasiri kutengeneza basi makombora. Ingarao sura yake. Atuchakuja kujua sura yake kamili. Yeye ni nani. Mwenye nafanya basi hapa ile kitendo. Wa. Asana sana. Weka maisi. Neka makapaseta. Walulu ya ye. Yote kwa lile kombola. Na maburungo mbali mbali ambao anasitengeneza ili kutengeneza sile ma-explosive makombora ya kulipua. Cheki. Kumanisha ujamani fe ababasi ni expert upando wa makombola. Ebu tupate upando wa Mexico City 8 years later. Miaka minane wakati ambao Tom alimuua bibi yake. Sasa imepita miaka minane. Kumbe baada ile miaka minane jamaa ameishi akiwa mlevi. Anakuja kilabu anakunywa, kesho anakuambia atakuja kulipa kama pesa zimeisha. Kumbe akiwa anakunywa siku ya leo kuna manzi alikuja kakaa kando. Na ukiona basi hapa yule manzi atumii kinyu aba basi kinywaji. Jamaa kashindwa ni mwanamke gani anakuja kwa bar na yeye akatumia kinywaji. Na manzi anamwangalia namna hiyo. Na unasikia ni miaka minane jamaa ameishi na ile machungu ya kumuua bibie. Hai na huu mrembo ni wa wapi? Lakini siku hizi sitaki wanawake. Haya, kabaliza msosi akaamua kuchomoka. Lakini wakati alichomoka Mansa aliamua kumuita basi hapa Joe Abba basi Tom Armstrong. Tom Armstrong? Tom Armstrong? Are you Tom Armstrong? Wewe ni Tom Armstrong? Ni nini? Yeah, why?
Yes, nataka niongee na wewe. Spoken English. Jamaa akamwambia basi sina wakati ya kuongea na wewe. Masa akamwambia tafadhali, nataka unipe dakika mbili tuzungumze na wewe. Why me? Why me? For a few minutes. Akamwambia nataka tuongee basi hapa for 2 minutes. Jamaa akamwambia hapana. That's not good enough. Ngoja kwanza. Need to find you and I deserve a few. Kuna mtu alikukosea miaka 8 na mimi najua basi hapo natamani kuja kumtafuta ama kumuona. Tuende basi tukae unipe your story. Haya, dakika mbili na isipite. Wakachukua kiti. Mansi akamwambia mimi ninafanya kazi na kikosi cha wana FBI. Na katika basi hapa hii miaka yote 8, gaidi amekuwa akifanya basi hapa mauaji siku nenda siku rudi. Tumejaribu kutafuta basi hapa huyu muuaji, tumeshindwa na hata sauti yake sisi wenyewe hatujaijua. Lakini wewe tunaelewa yako maana kwa hii tuliongeaga na huyo jangiri. Sasa ndio sababu wamekuja kumsakanya Joe au basi hapa Tom Armstrong aende asikize kama hiyo sauti ni ya huyo gaidi, manake amekuwa akipiga mawasiliano akilipua mitaani. Ndio maana manzi amekuja. Sikiza. Except for retiree. Yeah, well, what's your point? I was hoping that you could just listen to this tape. Told you anything about helping them. Sitaki nisaidie kitu. Seconds for you to listen to it. You know what? It's taken me a while here, but I finally found a way. Yes, wewe unaweza nifanya nikunywe pombe mingi sana ukinikumbusha mambo kama hayo. Masa kamfahamisha tunakuhitaji. This is important. Na ni kitu cha maana basi hapa, very important. It's back in Albuquerque. Amerudi tena kuanza kulipua watu. Ukisikia basi hapa amerudi basi hapa kuki yani. Amerudi kupika. Kwa hivyo anasidi basi kulipua watu. We think we've intercepted a cell phone call he made to an associate. And we need for you to give us a voice ID. Yes, wewe ndio unajua basi hapa voice yake. Spoken to him. Mwenye uliongeaga na yeye. Okay. Okay? Na ndio maana tunakutaka basi kwa kikosi wa FBI ili tuweze kutufahamisha kama huyo guy ni yeye ama ni mwingine akajitokeza kwa hiyo miaka 8. Kwa hivyo nimpea sauti. Club Saturday 8 o'clock sharp. Make sure we have the truck, car, storage, rental and explosives. Now I need to get to Panama and I need to get out. Ni yeye? I know it's sure. You're sure? Ni yeye? Yeah. Yeah. Ni yeye huyo. Mwanake nakumbuka sauti yake. Mansa kamwambia basi ni sawa. Tunakuhitaji kuja kwa kituo. Ukihitaji ndio hiyo kadi yangu. Ukifikiria kuja kutujoin, basi kadi yangu ndio hiyo. Usikose kunipigia basi mawasiliano. Na mimi nitakuambia basi mali ambayo utafika tupatane. Jamaa akamwambia siwezi nikakamu. Wacha tu nikae na kadi lakini kazi tena sitaki ya wanapolisi. Sitaki kazi ya wanapolisi tena. Haya, you welcome. Maza kama kuchoboka. Naye Tom Armstrong yeye akabaki kwa ile krabo. Imagine miaka 8 akatumika akaua bibi yake ndiye akasaidia polisi. Jabari kuja kaandika hiyo namba. Maza akachomoka seri kama hiyo. Kisha na maana akajua siku ya leo ninataka nikunywe keroro. Nikunywe keroro ya kutosha. Okay, pe chupa moja. Jamaa akapewa glass. Pimiwa basi hapa kwa glass. Lakini sasa juu ya machungu akikumbuka venye alifanya bibi yake hata anapiga moja touch. Akata akatoshi. Weka ingine. Anayekewa anagonga mara moja. Weka ingine. Gonga tena, weka ingine. Nakwambia tangu atoke hapo alikuwa mlevi paka ajielewi. Akigusa tu ile pete ya bibie, anaimagine venye anapiga bibi yake marasasi. Na sababu akarasimishwa kama wa bibie, akimagine ukaita nafana namna gani, anakosa basi hapa kuelewa mwanzo. Yeye anajua anajua sauti lakini hamjui sura. Anajua sauti tu lakini hamjui sura. Jamaa baada kulewa alichomoka na kaenda. Wa ish, kurudi nyumbani ni ulevi tupu. Anakumbuka tu sura ya bibie penye alichukua bunduki na kumfyatulia risasi ili asaidie wana polisi wengine. Pasua kioo. Wa bana, machizo machungu bana. Hata hivyo, wakati Armstrong alipata ile habari, aliamua kuchomoka upande wa New Mexico, akaamua basi hapa yani upande wa Mexico City, akaamua kuelekea basi hapa towni ambapo alifahamishwa kuja basi na kale kamanzi. Ala, wakati rafika ni mwendo usiku usiku. Hapa nako muziki nao ndio hiyo ndani ya virabu. Kuna watu wamekuja kucheza basi hapa bona kadaba simbira na kadhalika. Kamanzi ndiko aka. Cheki venye amechukua tua. Mansi amechukua tua vibaya tena zaidi, yani yeye ameng'ara kung'ara, amechukua tua kaka tuka huyo. Ni maridadi. Kuja kaingia basi hapa kule kwa krabu. Kama kawaida basi hapa mamasi kujibodoa. Anajipotoa kila mahali. Kumbe alikuwa ametumwa. Achifanya anajipotoa tena paka basi hapa sinema kwa mdomo. Kumbe anapiga picha. Cheki.
Hii ni kamera. Akapiga kamera kwa hizi virabu. Mwanzo anatafuta huyu gaidi, mwanzo amna mtu yote anajua sura kuhusu yule jangiri. Sasa yeye akachukua picha seri kama hiyo. Mwanzo kwa ikrabu, wana polisi wanajua kama na kwetu basi hapa yule gaidi ako na operation fulani ya kuja basi hapa kwa ikrabu. Ndio maana basi hapa mwanzo akakuja akachukua picha ya watu wote walikuwa kwa ile krabu. Wakati huo huo jangiri mwenyewe ndio huyu. Huu sasa ndio kausi. Unaona? Na ni nyakati za usiku. Lakini sasa makosa ni kuwa amna mtu anajua huyu jangiri sura. Akaingia hapo ndani na mizigo zake. Akapenya ndani mwanzo kwa hii krabu. Ametumwa akuje kumuua besti fulani. Sasa nataka utasame ile njaro ya kuua mtu. Akaingia basi hapa ndani, akachomoa basi hapa dirisha, akachukua bunduki, kisha akapima jamaa mwenye ako kule kando rasta ndiye nataka kumuua. Naye masa amechukua picha ya basi ya watoto ambao walikuwa kwa ile klabu. Alete basi hapa kwa kikosi cha wana FBI wenzake wakafanye uchunguzi. Wakati huo huo naye kumbe Armstrong alikuja kwa ile klabu. Cheki maneno. Manza kaingia ndani seri kama hiyo. Kisha kuja pia basi hapa ile kamera. Naye jamaa ameweka risasi amwangamise basi hapa ule mrasta. Ndio huyo mwenye anataka kumuua. Sawa sawa. Lakini sasa ile bunduki anataka kutumia ni bunduki ambayo inatumia simu kama remote control. Unaona? Akapima mahali jamaa amekaa vizuri. Okay, umepata nini? Maza kawambia nimekuja na kamera. Picha zote ya watoto ambao wako ndani ya klabu nimechukua. Epu ingisha basi hapa kwa mitambo, tuchukue hizo picha zote, tuanze kufikiria ni nani anaweza kuwa jangiri. Sasa mapicha ndizo hizo. Wanasichukua wakiangalia basi wakichunguza ni nani anaweza kuwa jangiri. Naye Armstrong amekuja ndani ya klabu atafute sura ya gaidi. Gaidi mwenyewe ndio huyo. Na umeona ameseti bunduki upande wa juu na ile bunduki inatumia remote control. Cheki maneno. Sawa sawa. Sasa huyu mrasta ndiye anafaa kumuua. Jamaa kafika. Kuna biashara wangefaa basi wabonge na yeye. My friend is late. Yes. My friend umechelewa sana. I had to wait my mother. Umekuja na nini chama na msaji kama amekuja na bunduki maraka mwenye na kuonga na yeye ni songo. Last week's call. Wakaanza kusungumza biashara. Lakini kwa ile wakati ya kusungumza hawakuelewana. Signify it with a no. Ah. Everyone came with a date except me. That kind of party. All right. Hawa na wao wanachunguza basi hapa ile kamera. Ikatolewa kile kitu. Lakini jamani shangaa, hebu rudisha hiyo picha nyuma. Armstrong ako hapa ndani. Oh my god, it's Tommy. This is Tom. Manzi akaamua kuchomoka maraka wamemwona Tom. Tom amekuja kwa ile klabu. Anatafuta kausi maraka kuna machungu na huyu jangiri akamfanyia kitendo miaka 8 iliweza kupita. Sasa jangiri baada ya kukula msosi na wakakosa kuelewana na ule mlasta, alimwambia namna gani? You need this, yani unahitaji kitu. Sikiza. Wewe unahitaji kupewa kitu. Amesedi bunduki atumie remote control kumuua akiwa hapa, lakini anamuua kutoka mbali. Cheki. We finish our business and I'll create a diversion. We'll get out of here. Look at angalia hapa. Be here, Tom. Hey, ni aje Tom. Jamaa kugeuka ni manzi. Check out the table by the window. Yes, nadhani basi hapa mjinga anaweza kuwa basi hapa kwa hapa karibu. Ni kuangalia basi hapa kwa hii madirisha. Jamaa katasama seri kama hiyo manake kwa hizi madirisha niloangalia angalia kama basi hapa yule muuaji anaweza kuja basi hapa kuangamiza raizi. Mwanzo ni suspect wana yani ni basi ni suspect wanaamini kuwa kuna mtu anaweza uawa hapa lakini hawana uhakika. Yeshi. Armstrong ataki story. Yeye alichomoka akaenda kivi yake. Huko akitafuta sura. Wewe mwenye mko nje mweke basi hapa mkae standby. Kumbe kule upande wa nje kuna dinga iliingia. Wewe niaje? Waje nikupeka kitu. Jamaa kaambia basi hapa angalia hizo maburungo nilikuwa nakuja kukupea ndizo hizo. Na wewe uniambie kama umekuja na pesa. I need now. Na mimi nataka cash. Sio mambo ya kuniambia makesho makesho. Jamaa kaangalia ndani. Code. Okay, na hii ni nini? Hizo ni senye ulikuwa unahitaji na wewe. Cheki venye alimuua mtazamaji na simu. Jamaa kwa hapa tu lakini anamuua na simu. Manake aliconnect ile bunduki yake na hii simu. Hii simu ndio remote. Kisha yeah. Unities garage. Nona Taket kusha. Kisha kalipu hapo pano wakando. Akalipu hapo pano wakando seri kama hiyo. Wow. Makusha. Baada kulipua sasa hakuna
mwenye aliona jamaa kutoa hata bunduki. Kwa hivyo wana polisi na wao walikuingilia kibao. Wana FBI. Manake tayari mtu ameshamaliza ndani ya ile krabo. Na sasa hawajui ni nani, wana SWAT wako hapa. Kikosi cha SWAT kimesha kuingilia. Huyu jangiri aweza basi hapa ni kama watu na nyakati ni za usiku. Wala la. Ameshatekeleza maovu. Ametekeleza mauaji. Okay, kila moja take a position, kila moja achukue position na raizi. Jamaa kufika akakuta tayari ameshamaliza, yani yule mrasta kuisha maneno. Lakini mwenye akafanya kitendo, amna mtu anamjua. Kidogo alimuona. Unaona? Aliona namna hii akaona venye jamaa ametoka mbio. Armstrong akaamua kufuata. Mwanzo wale magaidi walikuwa na ule mrasta, wanamfuata basi hapa ule msenzi. Cheki. Jamaa ikabidi amfuate. Amfuate sasa. Masa anafahamisha basi wana polisi, kaini stand by, maana jamaa ameshachomoka basi kwenye klabu na anafuatwa. Cheki maneno. Jamaa kachomoka upande wa nje. Chungana sana huyu jangili, unasikia basi hapa ni hapa basi ni moja kati basi hapa ya muwaji wa kulipwa. Wana SWAT ni upande wa ndani. Cheki. Wengine wako upande wa nje. Aish. Kuhakikisha mali ukausi alipo, jamaa alipita karungufoe akachomoka nyuma ya ile krabo. Kufika hapa, mwenye alikuwa anamfuata tayari amemalizwa makosa. Armstrong anamfuata. Tafuta yeye, haonekani. Kwa hisi chala, haonekani. Kwani yako wapi umjinga? Walala. Bunduki likapatikana lenye aliweza kutumia. Team in here now. Start to move better now. Rechunga na wewe kombola. Ai. Wana SWAT walichipata kwa ile kombora maskini, kwa ile dhaga wakajiripua basi na kombora seri kama hiyo. Makosa manene. Huyu jangiri ni professional. Huyu kauzi ni professional. Unasikia, ni hitman, ni mtu wa kulipwa kuua. Jamaa alipata dinga kubwa, alikuja kabaki dinga lake. Hii ni dinga likuwara siwezi. Jamaa itu Armstrong alifika. Naona? Na akajua jangiri achaenda mbali, lazima hako umuhumu ndani mwairi dinga shisha. Ala. Bunduki stand by. Anza kushambulia. Jamaa yu shambulia kutoka nani? Armstrong shambulia kutoka inje. Aish. Cheki. Kupatana bado. Jamaa Change Magazine. Kitamba Change Magazine naye kausi alikuwa ameplani kuondoka ndani la dinga shasha. Cheki maneno. Shalala. Chunga sana wewe Armstrong. Ndani piga marisasi yaonekani. Kwani yako wapi? Kumpa yako na bike. Ndani ya maskini Johnny. Paka kamuliza baba na Armstrong, is you? Nilikuwa nimekupea basi hapa chance. Au kama unanifuata, eh? Unanifuata ya nina nikupeaga chance nikakusamea, wakati ule ningekulipua, nikakusamea ni ukamua bibi yako. Kitanzi. Maskini Armstrong. Utaweza kweli? Kitanzi sasa. Shalala. Na bado chukua. Yesh. Wekwa chini. Maskini Armstrong. What the fuck are you doing here? I gave you a chance. Why did you come back? Mbona ukarudi? Personal. Unakumbuka bibi yako ungemua punde spunde wana polisi. Jamaa akampata moja. Lakini kaidi alimpata Armstrong kumweka kando, akapata nafasi sasa ya kurauka. Wana polisi wamekaa ndio. Lakini jangili hataki kujua. Freeze. Sasa unakimbisha Armstrong manaka hawamjui. Ameingilia hii kazi basi hapa, wana polisi wengine hawamjui Armstrong. Tafuta mwanaume aonekane, aliruka kaingia ndani ya dinga. Wewe freeze. Mikono juu. Na upige magoti na mikono ikiwa juu namna hiyo. The entire time. I said shut the fuck up. Punde spunde. Jamaa kachomoka na bike. Ndio huyo mkora. Mkora ndio huyo. Hakuna mgora, wewe ndio mgora. Okay, huyo mwenye amechomoka mfuata na mimi nimekamata suspect. Ana habari. Huyu ni polisi mwenzake. Lijakomba kwa miaka minane hajaifanya kama kazi kama mwana polisi. Piga chini makoti na uchukue mikono juu. Jamaa kashika kichwa namna hiyo. Wa. Lakini jangili alifaulu kuenda. Armstrong alikuja kujulikana sasa na wana polisi wengine. Okay. Nimesikia ndio Joe Abbas hapa Tom Armstrong. So I understand why you're here. Jamaa alimwambia basi pole sana, sikuwa najua basi kama ulikuwa hapa.
Lakini kuja kupata habari ya kwamba na kwaiti basi hapa kuna saga ambayo ilikufanyikia miaka 8 best chance na baada kuchomoka. Lakini sasa wewe ndi ule mtu ambao basi hapa uko na uchuzi ambao unaweza kutuelezea kumuhusu huyu Kauzi. Tumengangana njia zote kumkamata na tumeshindwa, na hata sura yake kamili hatuijui ni sura yake ni nani. I'm here as a cop, nothing more. Good. Ryan Allen would like to see you. He's, yes, came over a few years ago. Mari Daddy. Jamaa kwambie basi hapa ni vizuri kuonana. Lakini tungependa basi uweze kusahau yenye yalikutendekea miaka 8 iliyopita. Don't you come in tomorrow and give Agent Adonis a detailed report about the alley. Mari Daddy. Jamaa kwambie basi hapa ukuje basi hapa kwa ofisi yangu ili nikupe details zote kuhusu basi hapa huyu Kauzi. Lakini Armstrong, Mansana imagine tena Rudi Kasi akiwa na polisi anasikia kutoka na wazimu. Wakati huo huo tukuje tumpate basi hapa Kiara. Hawa ni wenye anatumika kama machinery ambaye anawatumaga. Kwa hivyo alikuja kumsakanya ule Kauzi. Huyu Kauzi unasikia anajiita Ryan. Anamtafuta, anajiita basi hapa Ryan. Cheki maneno. Alipisha mlango. Kiara ni mwenye anafanya kazi na yeye. Yaani anampa kazi. Dave. Hey, ni aje? Ngia ndani. Jamaa kadundo pano wa ndani. I thought we closed Panama. The case is closed when it's finished. Yeah, the case is closed until umemaliza kazi. Kuna job nataka nikutume. Nataka usikize. Na ukiona jamaa amekupea kazi, kuna venye amekuanda. Mwanzo unasikia jamaa anamwambia basi hapa nimeshamaliza kazi, lakini akaambiwa ili nifunge kesi lazima umalize kazi. Sikiza mode. Kuna shida ingine? I'm Armstrong. Jamaa kawambia babarai. Unajua Joe Armstrong, John Abbas, Tom Armstrong amerudi. Tom found his way back to Albuquerque. Tom angerudi kwa kikosi wana polisi venye nilimfanyia. Akaambia he's back. Eh? Na ni kwa nini unamtumia basi hapa Tom vibaya? Na miaka 8 iliyopita ulimuua basi hapa bibi yake. I have to refuse the job. Ninesa nikarefuse hii kazi, nikakataa kazi. Sikiza. Umeigonga kwa nywele kamea kwa Kiara. Kazi unifanyie ili uendelee kufaa suti, toka uende. Ujaribu tu kukataa kazi yangu hivi ngo. Nywele itamea kwa hiyo Kiara yako. Wacha yangu ni hii, yangu ni uwanja wa ndege, lakini wewe yako itamea. Sura yake kamili ndio hiyo. Huyu jangiri. Sasa jamaa yetu naye Tom Armstrong, kumbuka alivamishwa kuja apewe details sote basi na kikosi na FBI kwa kulingana na ile basi uchunguzi ama uchunguzi wamekuwa wakifanya ili kuchunguza basi kuhusu huyu changiri. Akapewa this time basi hapa nini kibali, na maana basi alipewa karatasi ya kumaanisha anafanya kazi na kikosi cha wana FBI kwa sasa, ili wafanye uchunguzi kujua basi huyu gaidi anahitaji nini, na kuua watu wavyovyo mtaani ni ya nini. Aliingia ofisi ya Manzi. Ya ndani. Asante sana. Nataka uangalie kwenye abas kwenye ukuta venye Mansi amechora. Hizi ni sehemu ambao Yugaidi amelipua. Na sababu ya kulipua seri kama hiyo haijajulikana ni kwa nini na target yake ni ya nini. It's been a while since you've been updated. Why don't we have a seat? Yes, unafaa basi hapo uweze kukaa. Okay, so in the initial report you said you saw the bodyguard enter the alley and you followed him. Then you found him dead with his throat slit. Was there anything else? Approached the van. It was fired on. It was a skirmish and he fled out of the back of the van on a motorcycle. And did you fire on him? I missed. Wakati huo huo, hapa changida anatengeneza vitu fulani. Nataka uangalie. Kuna vitu anatengeneza kisha kama kupadilisha sura yake. Baada kupadilisha sura, alikuja kutafuta kazi kwa hoteli. Akagonga mdosi manager. We, sorry, na uangaliage ukienda. Unavaa nini? Ni maji ni mwagika ndio napanguza panguza. How long have you been here? Oh, I've been. Umefanya kazi hapa kwa muda gapi? Kwa wiki mbili. Vacation? Yeah, 2 weeks. Yeah, all right. All right. Somebody could get hurt here. Okay, jamaa kama micho basi hapa ni uharakisho uchomoke, manake ma customer wanaendea basi kuingia kwa restaurant. Hii ni moja kati ya hoteli. Yes, sir. Yes, sir. Mari Daddy. Aende kufanya kazi. Wakati alifanya hivyo, akachukua chemical, akaamua kumwaga kwa ile sakafu.
Unaona? Nataka uone. Akamwaga chemical kwa hizo sakafu namna hiyo. Na hiyo chemical inanuka vibaya. Oh my God, what is that? Jesus, Carl, what is that smell? Hiyo nini inanuka namna hiyo? Watu kaanza kukoa, lakini hiyo chemical iko very corrosive. Yani inakula sakafu. Na ndio maana basi hapa kamwaga kwa ile hoteli. Wakati huo huo, kumbe naye Mansa alichomwa basi majikaratasi basi hapa kesi ambayo imekuwa basi kiandama yule changiri, lakini ukweli ni kuwa wametafuta ushahidi, yani wametafuta basi hapa namna ya kumjua ujagiri ni nani, wameshindwa kabisa. That might have been intentional. Na kitu ambacho basi hapa nataka haijulikani ni nini. Yes. You only find out what he wants you to find out. Yes, jamaa kwa basi hapa tunafaa basi kutafuta na kujua basi nini ambayo ujangili anatafuta na kuangamisha watu basi hapa ovyo ovyo. Punde spune manager akaambia ule jamaa namna gani? Wewe utoke hapa na uende kabisa. Na sasa amebadilisha sura. Uende kabisa usiwe ifanya kazi hapa. Wamara niko na watoto. Hakuna haja unifute kazi. Haki ya Mungu nataka nifanye kazi na nyinyi. Tafadhali tu. Please. All right, Carl. Tumechoka. Umekuja umemwaga basi hapa harufu mbaya na sisi nikakutaka kwa kazi. Kwa hivyo nenda na uende kabisa. Nisiwahi kuona tafadhali. Carl, go home and get some help. I don't want to hear it anymore. Yes, nisiwahi kukusikia hapa tena. Lakini mtajua brani yangu sitaingia na wewe. Cheki venye ameweka tumbo ya pandia na anaka kitambi. Akaingia kwa dinga. Brani yake ya kwanza imeingianwa. Yes. One FBI na wao kumbe walikuja na senator. Senator. Kuna seneta wa ule mji mwenyewe ndiye huyu. With the threat of this man. Kwa hivyo ikasemekana ya kwamba na kwa iti kuna wana DEA na ambao wameishi kutafuta basi hapa huyu jangiri, lakini wamekosa basi hapa kujua ni nani. Kwa hivyo seneta anataka shirikiane na wana FBI na kuhakikisha wamejua jangiri ni nani mwenye analipua mitaa sauku upande wa Mexico. To be wired to an account and you have until Saturday to make the arrangements. The account number information will be provided at the appropriate time. Yes. Kumbe kuna namba ambayo basi wana FBI wamepata ambayo imetumaniwa kwao, inawaambia ya kwamba na kwaiti yule jangiri anaitisha $100 million. Milioni 100. Ambaye anastaka. What's he doing back in Albuquerque? That's okay, tutafanya namna gani sasa? With three of the assassinations, but two of the others just don't fully. Inaonekana basi kazi inafanywa kwa basi hapa assassination. Kuna mtu ambaye basi hapa anamlipa kazi. Jamaa katoa files, kila moja asome file basi kuhusu yule mjinga. Na sasa unasikia basi hapa kuna karatasi ambayo imetumanwa, inasemekana basi huyu jamaa alipwe $100 million. A high ranking official that allowed for corrupt replacement also brought down a fairly significant roadblock. The smugglers coming into and out of the region. FARC assassination, as you know, that shut down resistance. While drug lords continue to dominate the area. But the other two, Mexico and Peru. In my opinion, I just didn't match up. Both of those examples, the subject was hit. There was very little as far as ramification to the regional political situation. Nor did it significantly impact the drug trade. His biggest targets have always been heavily influenced by Central and South America. I think Ryan's spot on. I think the line's in Albuquerque for a very specific reason. Impressive work, Tom. I want you and Ordonez to team up on this one. Are there any questions? Any question? Okay, that's it for now. Okay, sasa tuweze kuondoka, kila moja anze upelelezi yake kivyake. Tom. Tom. Bavara ini aje. Ukumbuke huyu Abbas mwana polisi ni mwenye alikuwa kwa patina yake Tom. Jamani mwambie namna gani Bavara hii. Asante kwa kurudi tena tuanze kazi. Unaendeleaje? Mimi naendelea poa. Jamaa kaulizwa na bibi yako na ulipelekanga wapi? Jamaa kaambia siku hizi anafanya kazi basi kwa hoteli. Hey, she finished grad school at UNM, you know. A good job at hotel. Yes, akona kazi mzuri kwa hoteli. Sure so. Anafanya kazi basi hapa kwa hoteli siku hizi. Kaambia basi hapa asante kwako. Can I see? Lakini bahati yangu ni mbaya. Okay, basi kaambia basi tupatane kwa ofisi yako tuongee. Excuse me. Okay. Wewe chomoka, tumeshaonana. Haya. Manza kamuita basi hapa Tom, uongee naye basi hapa kwenye ofisi yake. Hey, what's up? What's up? Manza kaambia basi hapa happy birthday. We're here to make a wish. How do you know? I'm Milia. Ulijuaje? Mimi najua. Make a wish. Make a wish. Ati ni birthday ya jamaa wetu ambaye alipewa. Ama basi Mansa alichunguza, sasa nienda kanua keki ya 10 na akampea. Iwe tu ni birthday. Mwanzo hakuna lingine. Sawadi tu ni sawadi. Mansa kamwambia fanya hivi. Akanika sawadi ya bibi yako. Na ambao basi hapa nataka nikupee kama ukumbusho wa kukumbuka bibi yako kwa mabaya ambayo ilimfanyikia. Baada jangili kukurasimisha, ukampiga risasi na ukamuua. Hii ni kasawadi ambayo imetumanwa
na ikasemekana ni ukumbusho wa bibi yako. Haisuru basi manzi akachomoka. Enye jamaa aliumwa kuona tena ati ametumaniwa zawadi ya ukumbusho, na hiyo ni miaka 8. Tulia tu. Maji yakimwagika, haya soreki. Sasa zawadi ndio hiyo, na imetumanwa na mtu iwe ni zawadi ya ukumbusho ya bibi yake. Sawa sawa. Jamaa alifikia basi kile ki zawadi. Akaamua kufungua aweze kuona basi ni nini ambao kiko ndani yake. Kipi kiko ndani yake? Ya hii box. Mwanzo nasikia ni zawadi ya ukumbusho. Ajabu ni kuwa mwenye alitumana ile picha ilikuwa ni picha yake na bibi yake. Sasa ini kumtia machungu. Cheki. Jamadi ya sakulia. Yaani mtu anaweza akanitumania picha mimi na bibi yangu, na bibi yangu nikamuua kwa kurasimishwa. Jamadi tonoko na machozi. Nikumaanisha mwenye akatumana ile picha ni gaidi. Alafu hapo chini kuna kamerodi. Hoi. Jamaa akimkumbuka Keri anasikia kutokwa na wazimu. Turudi tena kwa ile hoteli. Wakati ile hoteli ilimwagwa ile chemical chini ikaharibika, walienda wakaita fundi. Kumbe fundi mwenye alikuja ni ule gaidi. Dia huyu. Ninangangana. Akaambiwa basi hapa kutengeneza. Pa malisa haraka. Patara mtazamaji, aminu siamini mali aliyekaka chemical. Unaona hapa kuna rangi anaweka, alafu anaweka kombora. Alafu ana seti hapo. Ujawahi ona gaidi akaeka kombora kwa hoteli. Haya, masaa naso ndizo hizo, simenda mbio zikamaliza. Sawa. Aish, makosa. Saa 11 alfajiri. Jamaa yetu akapigia manzi simu, akavamisha anataka apatane naye. Mwanzo kuna ka information ameshakapata mahali, kwa hivyo angependa basi aweze kuongea naye. Akauliza basi kama ameamuka. Isabel, it's me. Wake up. I just thought of something. Wacha kulala, nataka tuongee basi hapa kuhusu kitu kifurani. It's the wrong way. Everyone checked out. It's a dead end, Tom. He's good at stealing identities. And the names may check out, but I want you to look at the faces. What employee there would go in? Jamaa kadi basi hapa nataka tukuje tuchunguze, maanake huyu mtu ni kama ana change faces. Ana change basi hapa uso zake. Changiri kumbe naye ndio huyu. Amemaliza kutengeneza basi hapa nini? Amemaliza kutengeneza basi hapa ile sakafu. No, it's from Carl. Yes, nadhani nimemaliza. Unaonaje vile nimetengeneza? Oh, embarrassed. Manager kaambia basi hapa nice job. Umefanya kazi mzuri. We only get a moment. Yes, nataka sasa niondoke. Nice job. Thank you. Umefanya kazi mzuri basi hapa kweli. Jamaa kachomoka. Lakini patara aende, akaenda akaeka kombora ingine kwa counter. Cheki. Kwa counter. Cheki. Akachomoa ile bag. Hapa akaona basi hapa kuna manzi. Kuna picha ya manzi. Akaeka basi hapa juu ya maua. Kisha akaekelea kingine hapo basi kule ndani ka box fulani. Haya. Na manzi wakati alivamishwa basi hapa na Armstrong wapatane waweza kuzungumza. Manzi duna, "Hey, ni aja baada ya asubuhi. Cleaning service rotates at night. Ni poa. And the guy that was supposed to clean the Karam Club on Saturday night didn't show. Hops is checking with APD for name. You look really tired." Yes, unaonekana basi hapa umechoka. Jamaa akamwambia hapana. Kulingana na uchunguzi ambao Tom amefanya, huyu mtu hana sura moja. Kulingana venye amechunguza, lazima huyu mtu anajibadilisha kwa njia yote ambayo inawezekana. Haya, maana pia wako shughuli yao. Jamaa yetu naye basi hapa harakati ya kufanya basi uchunguzi. Hapa kuna gazeti au basi tena barua imetumanwa. Ya zile pesa ni kufahamisha basi hapa 100 million. Changiri anaitisha. Wine wants us to wire the money to him, so our CT. Na ikasemekana basi hapa kuna Ababas account ambayo ameweza kutumana ati atumiwe pesa 100 million. We'll give him a choice of 20 different banks. They all run through this address just with different faces. Punde, Senator. Would you excuse us, please?
Seneta kakuja kawambio basi hapa wa FBI, wan FBI. Nataka mfanyi operation basi hapa mbio mbio. Tuweza kujua basi hapa kaya ni nani. Mwasu kwamba basi na mimi niko na kazi zangu ambao nafaa kuzifanya kama seneta. Kwa hivyo muharakishe. Nataka basi hapa nifanya na mimi kazi zangu. Mufanya kitu ambao basi ni faster. Close to that amount. Even if we could, you know we can't pay it. The United States. Na huyo mtu basi hapa unajua basi hapa tutampea 100 million. Na kaida United States inadai hatuwezi tukalipa basi hapa basi airipi ba terrorist. Sir, we found a link between a missing cleaning crew member named Carl Mosler and the Karam Club bombing. Agents Adonis and Armstrong are on their way over there right now. Nipole mwana FBI akaanza kuelezea basi hapa kuzu basi hapa asili a chemical. Abana situmia basi hapa kuzu basi makomora. Kumbe naye Tom alichunguza akajua basi hapa basement ambao yule gaidi anaweza kuwa basi anapatikana. Kwa hivyo walikuingilia kwa ile address ya ile karatasi ambao waliweza kupewa. Cheki. Moja kwa moja wakiona kale kamanzi wakaamua kuingia basi hapa kwa skani kama hii. Manzi akachukua bunduki standby. Tom naye basi vile vile. Sasa hapa ni kukaa basi choncho. Ai, fungua mlango, chunga sana kumbe mlangoni kombora iko hapo. Jamaa kafika. Hapa ni kwa ile address iliwaelekeza ya ile karatasi. Kufika ndani wakaanza kutafuta tafuta. Manza kapita kivi yake, jamaa kapita kivi yake. Aha. Uone kama changiri yako hapo upano ndani. Mchungi msipigane, msifieturiane marasasi. Manzi upano wa nyuma. Aha. Kwa hili skani, kwani mwenye nyumba ako wapi? Mwenye nyumba. Aish. Mwenye nyumba. Jamaa wakateremka paka upande wa chini, manake hata ile nyumba liko na downstairs. Cheki maneno. Wakaenda upande wa downstairs level. Kufika chini alikuta kuna picha kama hiyo. Unasikia kitu kinanuka? Unasikia kuna kitu kinanuka? Hapa kuna simu. Kufika tu akapigiwa simu. Tom, you throw one hell of a punch. Tena ni wewe babarai. Umejileta paka hapo. Akavamisha sasa, sikiza Tom. Nilikupeaka chance ya kuenda, lakini hapa nakumbuka picha yako venye ulipiga bibi yako risasi. Babarai hata wewe ukuwa na adabu. Ukachukua bunduki ukapiga risasi bibi yako vizuri. Unasikiaje venye ulipiga bibi yako risasi ukamuua? Jamaa akamwambia basi niambie kenye unataka. Akamwambia sikiza kwanza wewe Tom. Kenye nakuambia lazima ufuate. Najua tu kwa hapo na umekuja basi hapa na manzi. Na huyo manzi inaonekana basi hapa ni mwana polisi. Wait. Na unajua mimi sheria yangu inakuwaga lazima ifanyike. Na hapa ananyora. Ananyorea maua na samaki yake. Akaambia chama fanya hivi. Ninataka uchukue huyo mwanamke mwenye uko naye, umpige risasi umuue, ama nilipue hiyo nyumba mahali mko nyinyi wote. Ai, manzi toka. Toka, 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 toka. Mimi sitafanya kai kitu nifanyaga wakati ule. Toka ndani mbio mbio. It's not gonna happen. Okay, sita kubali hiyo iweze ku happen. One, umekataa kumuua. Waja ni kukauntie venye uliweza kufanya bibi yako, ungemuua venye uliua bibi yako. Na umekataa. One, two, three. Boom. Kumbe kombora kulipua. Akamwambia namna gani? Ati hiyo nilikuwa ninakutest. Nilikuwa na jamaa katupa simu. Iyo ni kukutest, ni kuwa na kutest. Na wametoka mbio stari kama iyo. Haya. Kwake kauzi. Ukumbuke kuna ile abasi hapa alieka vitu frani kwa hoteli. Akaanza kuchukua picha kwa ile hoteli. Kare kamasika nafanya kazi kama waita hapa, niko waka. Akasikia simu ikiria. Kumbe ile box aliekaka kwa counter, ilikuwaga ni simu aliacha. Kwa hivyo alimpigia Emmy mawashiriano. Namba ndio hiyo. Me. Emmy. Now we're going to be spending some time together today. Yes, nataka basi hapa tuweze kukaa na wewe basi siku ya leo. Will you say another word? Mimi najua unasikia basi hapa hiyo sauti yangu. Corner of the bar. Na nataka uweze kuenda hapo kwa bar yako, mahali unakaa kwa bar. Uweze kuangalia maua yenye kwa hapo chini. Mwanzo kwa hiyo maua nimeweka kombora. Na hiyo hoteli yote unafanya kazi nimeweka kombora. Kwa hivyo watu wote nitawaua, najua unaniona, utumie hiyo basi hapa CCTV siko juu. Na unaniona basi vizuri sana na kuangalia. Angalia hiyo maua, kuna bomb. Na usirie. You do as I ask, I won't hurt you. Yes, na ufanye vile mimi nakwambia mwanzo, ukikataa kufanya hoteli nitalipua. Nasikia ndio. Your customers will start to worry if you cry. Now,
delicately remove the flowers, please. Yes, remove the flowers. Chukua hizo maua. Boss. Umeona kenye kiko ndani? Akaambiwa ni kombora. Bas, niko na tatane na niko na basi hapa na remote. So I choose to detonate. Yes, niko na detonate yao. Because they're pretty. Na, kenye mine kuambia ufanye, nataka ufanye hivyo. Explosive. Tu nataka niweze kulipua hapo, nimeweka ma explosive mingi sana kwa hiyo hoteli yenu. You don't believe me, you can go. Nataka uweze kuniamini kenye mimi nakwambia, nataka nibonge na mdozi. Sasa mwanzo alikasirika, akaambia kuambia makastoma watoroke, mwanzo hapa ndani kuna kombora. Kwenda kufungua milango, chama ameroki na kompyuta yake. Oh, we're in a hostage. Yes, hapo ndani kuna hostages. Na acha nikwambie, juu hiyo niliona mumeweka bulletproof glass na hakuna vile mnaweza mkafunja hiyo glass. Sasa nimeroki kila dirisha na milango. Akaenda kuambia manager. Everybody! The hotel is currently under a bomb threat. Yes, hapa ndani kuna makombora mingi sana. Watu wache wasikie kombora. Unamaanisha aje? Police. Amenipigia simu na ananiambia ameweka kombora hapa ndani. Call police. Stay calm. Don't let anybody leave. Call the police. Yes, wacha nipigie wana polisi na watu wote basi hapo sijaribu basi ni kutoka bio bio. Milango ya exit imefungwa. Don't worry, Amy, they can't get out. Yes, usijali yani. Hakuna venye watatoka nje manake nimehaki milango zote. Kwa hivyo ni makosa. Sasa iko hivi. Nataka unisaidie kitu kimoja. Nataka uniitie mwana reporter. Mwenye anaweza akaongea maneno yangu venye mimi nataka. Na utatoka ukiwa peke yako. Mwanzo usipofanya hivyo, hiyo hoteli nitalipua makastoma wako plus wewe, plus manager yako nitalipua. Na ili nikuonyeshe mimi ni mtu wa kufanya kitu. Sasa niko na remote control nimeshika kwa mkono. Ma FBI wakapata ile habari. Simu imepigwa kwa koma na kwa iti, kuna hoteli imetekwa nyara na makombora simewekwa side area. Clearance services na Tivo. Makosa. List. Jamaa kwa mbele kuna kazi kwa namalizia. Akaambiwa kuna mambo namalizia na kazi. Sasa imagine hoteli imetekwa na makombora simewekwa kwa lile hoteli. Kwa hivyo tunaelekea side area kujua ni nini ambao kinaendelea. Tour. There's a black beamer on the east side. Yes. Hotel. Akavamisha sasa kuna wanapolisi yenye wanakamu. Kama wanafika hapo, uweze kunielezea kila mtu mwenye anafika hapo mbele. They do. Let me know. Yeah, let me know. Uniambie ni nani mwenye atafika hapo mbele. I got a really bad feeling. Maridad, wakati huo huo kina Armstrong yao wanafika. Punde spunde, akamwambia kuna polisi anakuja. That fucking rookie, what the hell is... Kuna polisi amekuja na bike. Ndiye amefika wa kwanza. Mwanzo mwanzo alifahamishwa yote mwenye atamuona, aambie gaidi ndani amefika wa kwanza. Fika. Yule polisi akalipuka. Akalipuliwa seri kama hiyo. Oi. Oi, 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 oi. Nizimeni, nizime. Nizime bana. Kitambo mzime akamwambia, "Okay, umeangamiza polisi." I think I killed the police officer. Yes, you killed the police officer. Akaambia ni wenye hawasiki. Na ni nani nasikia anaongea sauti hapo kando? Hello. By everyone that drink on me, it should calm their nerves. Na jamaa ako ndani akaamua kuchomoka. Kuna mtu ambaye anamuita, akaambia manzi aweze kungoja kidogo, ataongea na yeye. Kumbe naye alienda akatafuta Karuwele. Kanywele naye ndio huyu. Hello. Hello, anybody home? Anybody home? Anybody home? Cheki, una ametoka mahali shida zinakuanga. Aliitwa kuje hapa na kujua mwenye alimuita. Cheki. Jamaa anaonekana ni mtu wa mashida tu. We, akakamatwa. Okay. Enda pole pole. Please don't kill me. It's very nice to meet. Nataka ufanye venye mimi nakwambia. Kumbe alikuwa ametuma na ripoti, akakaja akajamaa akafike. Kuna kasa nataka kumpa. Na hataki aonekane alimweka basi hapa kota ama basi hapa kwa party tap seri kama hiyo. Na akaombea basi hapa kaa chini. Baba na yaki, usiniue. Mimi niko na mashida mingi, hata ukiniua hakuna faida. Chukua picha. Ya jamaa stay kama hiyo. Hi, is this your informant? Okay, unaogopa? Are you scared of me? Akamwambia ndio. Are you afraid of me? Are you afraid of him? Then nothing will happen to you. Yes, hakuna kile kitapo ni kwako. Kenye tu nahitaji nimeweka hapo kwa hiyo karatasi yenye unafaa kufanya. Unaona? Na akaenda. Kenye nahitaji kufanya kwa hiyo karatasi. Kwa hivyo achukue karatasi nyiko hapo mbele. Hiyo ndio kazi anafaa kufanya na cha jamaa kakachomoka. Sasa kazi yake iko kwa hiyo karatasi, afanye venye anaambiwa. Hi Amy, I'm back. Yes, Amy, nimerudi. Unataka nifanye nini sasa? Ask. So as soon as you give the phone to Miss Mulligan, you get out of there as fast as you can. Yes. Akafahamisha ukimwona basi hapa ule mwanaripota kwa jina la Mergen akikuja,
utoke mbio haraka utoke kwa hiyo ababas kwa ndani uende uongee nionge na yeye upee simu nionge na yeye ripota alifika ndio huyo. But it appears that a man has somehow seized Marina. Defenye master alifahamishwa alikuja mbio. Amy, he really wants to speak to you. Anataka ongea na wewe. I've just been given a nadhani simu ni ya mkora. Ninataka ongea na mimi. Waje nisikie ananiambia nini. And in question is expected to call me. Yes, waje nipigie simu. Akapigiwa mawasiliano. Hello. Hello, Miss Mulligan. Please listen. Hello, Miss Mulligan. Wewe. This to be broadcast. Nataka usikize vizuri. Not allowed. Hii ni kucheza unacheza na serikali, si ndio? Auji serikali iko na mkono. Lakini alifahamisha sikiza. Msipofuata instructions zangu venye mimi ninasema. Muweza kutoka hapo karibu mahali nilipo na nimemwona basi hapa Armstrong kwa kando. Mutesafanya mimi nifanya kitu mbaya ambao sitaki kufanya. Nilipue hiyo tena watu watu wakufe. Ile 1,100 niliapa basi milioni 100 niliitisha. Sasa sitaki milioni 100. Juu mumekuja kama wana FBI na hamuna adabu, nitaongeza sifike 200. Akaongeza sikafika 200 sikiza. Trace this call. Pea yule mwana reporter. Sikiza bila dai, anataka 1,200,000. I think the terrorist is about to tell me. Yes, terrorist amerudi anataka kuongea na mimi. Usiniite terrorist, mimi ni muizi. Thief. Do not lump me into that crowd. I'm a thief. I'm a thief. I'm sorry. Bora sana amesema yeye sio terrorist, yeye ni muizi. He's a thief. Yeah, yeye ni kamuizi. Favor. Hit the speaker button. I'd like to get this on TV. I promise not to say bad words. Come on, Julie, put him on. Tom! Tom! So tell me. Niaje Tom, bado umefika. Yaani mahali mimi nafanya kazi yangu wewe unajifikisha. Kwani uchoki kufika huko? Eh? Questions. Nataka nikuambie maswali mbili tatu saa hii. The FBI. Ambia wana FBI, wanipe pesa yenye nataka na sasa nimetapo. Silikuwa milioni 100, sasa ni milioni 200 ninataka. Kama wata nitumia milioni 200, hii taoni ninalipua yote. We have a webpage set up for you to verify. You know that that webpage is a dummy. And the moment that I log on, the feds will trace my location. Do these guys have any intention of wiring the money? I can't speak for the FBI. Yeah, but you know the answer, so answer the question. The FBI cannot negotiate the terms that you are. Yes, FBI is not negotiating a terrorist. However open. Na hiyo ni kitu ambacho basi hapa unajua. Tom, I don't do. Tom. Okay, ongea na yeye. To understand how fucking serious I am. Yes, amjui kama niko serious. But to dead me. I'm sorry, sir. I have to turn off the speaker. I'll continue to translate for you, but at this time I don't think it's in the best interest. Shut up. What are you? Shut up. Unaongea nini wewe? As I asked, this is the biggest prank of your. Ujajua Kenya mimi niko na haja nayo. Uko na milioni 200 unipende nisamee taoni. Give them a chance to wire the money. Seems that this is the first lesson. It won't be the last. And because of this inconvenience, I want $200 million. $200 million. Hizo ndio pesa mimi nataka. Na akachomoka. Kuchomoka akaamua kufanya tu for example, yani kulipua tu hii hoteli. Na unasikia ameweka kombora tauni mzima. Kwa hivyo alichomoka sari kama hiyo kuonyesha yeye ni kusema nini. Akisema kitu amesema. Msijaribu kuniuliza maswali nikisema nataka pesa fulani, nataka pesa fulani. Nataka nionyeshe for example. Akatoka nje kisha kama kulipua lile hoteli mzima mzima. Cheki. Cheki mkurabangi tu. Hoteli. Kabut. Akalipua watu wote waliokuwa ndani. Hiyo hasa ni kuonyesha ako serious. Kuna watu waliona giza kama Tom. Tom wakati ile hoteli ilipuka, wao walikuwa nje, yeye alijipata hospitali. Ndio huyu. Amini usiamini watu wote waliokuwa kwa lile hoteli waliaga dunia. Jamani kuja kujisikia. You've been sleeping for 19 straight hours. Umelala kwa masaa marefu sana. Umelala masaa marefu tena zaidi. Hapt. Jabaka uliza kuliendaje? Maza kamwambia hoteli lilipuliwa. He's got... Na kila moja alikufa kwa lile hoteli. But he'll be all right. Anyone else make it out of the hotel? No. No, hakuna survivor. Christ.
Crest. Crest. Jamaa amini. I don't think I can do this anymore. Na kwa nini mtu anafanya kitendo kama hichi lakini? Miaka minane iliyopita nilipoteza bibi yangu. Na sasa analipua basi hapa watu mtaani bure tu for no reason. Mtu anaitisha milioni 200 kwani alipea nyanyake akamwekea. Ndio anaitisha hizo pesa zote. Milioni 200 zinatoka wapi aweze kupewa? Wife. Najaribu kuimagine kwa bibi yangu alikufa. Leo. Miaka hiyo yote minane. Mimi sijaikuwa na urafiki na mwanamke wote kwa hiyo miaka minane. Nakwambia ile shida nimepata mimi. Kazi kaisha. Nimeishi kuwa mlevi kwa sababu ya stress ya bibi yangu. Mimi nikamfyatua risasi juu ya terrorist kama huyo. Ambaye tujia anataka nini? Masa nimwambia acha kuongea mengi. And hata Biblia inasemaga kuwa bibi yako akikufa uko na haki ya kuoa mwingine. Na wanawake wanasaliwa kila siku. Huyo alikufa sawa na yeye. Imagine mtu kama mimi sasa mwenye niko huko. Sina mtu. Niko soro. Alafu wewe unakaa kulia ati bado unakumbuka Kelly. Kelly alikufa. Lakini jamaa akamwambia utanisaidia Kenya niko na haja nayo. Wewe ukanisaidia. Wakati huo huo nao gaidi ndiye huyu tena kwa tipapa. Alikuja akafungua nini? Kinyumba. Unaona? Alifungua kinyumba mahali anajivichaga, mahali anaingiaga basi kwenye maficho. Sawa sawa. Akaingia ndani staili kama hiyo shisha. Maridadi. Asante sana. Ndani ya maskani anatengeneza zile mask. Vitu ya kujisuia nayo na hapa ndio anatengenezeka paka zile ma explosive ya kwenda kutega basi kwa mabuilding kulipua. Unaona? Haya. Maridadi. Maza kio napolea polea basi hapa kwenye maofisi. Flower pots are. Jamaa yetu alifika. Explode like that. Which makes sense since he's a PT. Yes. Jamaa yetu akasema huyu mtu kulingana venye analipua lipua mitaani style kama hii. Hii kitu it makes sense. Na mtu aise akafanya basi hapa ujinga kama hii kama anafanya kazi akiwa peke yake. Lazima kuna mtu ambaye aliweza kumpa hii kibarua ya kulipua kulingana uchunguzi. Na huyu mbona jamaa anajiita basi hapa Ryan? Nimechunguza basi hapa nikapata kafaili area hii. Kuna faili ambayo nimepata kumhusu huyu mjinga mwenye anajiita Ryan. Last month 14. Yes. He's a shot now. Aya, wakaenda basi hapa nikuchunguza. Cheki. Sura zake basi hapa yenye amekuwa akionekana nazo ndizo hizo. Ambao na FBI basi hapa wako nazo. 15. Na kadhalika. Kwa lile hoteli inasemekana alikujaga akiwa na tumbo namna hiyo. Siku iliyofuata ndio hoteli kuja kulipuliwa. Alikujaga kwa ile hoteli akiwa na sura nyingine. Na alionekana na CCTV akichomoka hapo ndani. Kwa hivyo huyu mtu ni nani? Lazima tumchunguze. Tuweze kujua basi hapa yeye ni nani. Sasa kumbe naye kuna kale kajamaa kalipewa kazi. Wakati alifika hapa aliulizwa, "Mwenye alikupea hiyo kazi? Upeleke hiyo barua." Lion. Uliona sura yake? Akasema si kuona sura. Kulingana venye nilistuka, hata macho ilikosa kuona bere. Nacho na mimi nakuaga na ugonjwa ya kustuka. And aliniekea bunduki hapo kwa kichwa, akajificha na akanipea karatasi, akaniambia nipeleka hiyo ni kazi yangu. Kwa hivyo kumuona sura? He want me to help with assassination of Senator Cordero. Jamaa alisema kumuona. Brian. His office, let him know we suspect he might. Nataka basi hapa niona kwa ofisi yangu basi hapa mbio mbio, tuweze basi hapa nikubonga. Wa. Wow. Dosi wana FBI. Kumbe yule senator alipigiwa simu. Akaambiwa senator nilitisha 200 million. Sasa nataka nijue basi hapa mwanasiasa kama wewe unaweza fanya kitu gani mzuri? Unaweza ukanipea basi hapa 200 million? Jamaa akamwambia sitapata pesa kama hiyo. Jamaa akamwambia of course, nataka unipee basi hapa 20 million. Sikiza. So give me 20. That's an insane. Give me 20. It's your family's fortune. Bavara inajua uko na familia vizuri sana, bibi yako na watoto. Si ni wa maana sana kuliko pesa. Sasa ukinipea 20 million, ni mbaya kweli. Na usaidie bibi yako na watoto na familia, brazi wewe. Jamaa anamwambia niliasa siasa hivi karibuni. Nimepata wapi pesa enye nitakupea basi hapa ili uendelee? Kumbe nako kale kama mwana reporter kalikuja kulipoti venye jangili alisema anataka 200 million. Haya. Trail of false leads began.
What do you have there? Diari ametishia seneta. Nini nimehappen? Those polygraph results. Some inconsistencies there. Just about to go over them. Oh, there's a clue in there if I can find it. I brought a snack. If you want to join me. It's from one of my favorite bakeries in the world. Oh, God, I can't. Come on. Come on. Honey. Kuja unichoin. Practically empty anyway. Kuja tuingia hapa ndani. Maza namwambia na mimi basi hapa I can't sita kuja huko. Sisters. Jamaa kaingia ndani. Nalisikia kama Masi akisema hata yeye basi hapa jamaa sikuage na wasiwasi. Wanawake ni wengi. Huyo akikufa kuna ule mwingine. Former. Haya. Sasa Kenya alikuja nacho basi hapa nataka kuunganisha na kambi ya Maso kuja wasaidiane. Wajaribu basi hapa ni kuunganisha pamoja. Huko wakiangalia basi hapa ile map kulingana na Sile City ambao mchinga amekuwa akiweka cinema explosive. Akilipua mtaa. Kumbe Masi alifungua nywele. Jamaa wacha angalia hivyo na ukiona demo anafungua nywele hivyo kuna venye anataka. Lakini haisi akakwambia straight. Anaziaga bali. Sasa unakuraga hivyo. Kwani ni nini? Na unaongeaga hivyo. Ai. Kukura na kuongea kuna ingiliaga wapi? Na unakula vizuri. Eh? Yani uwezi ukatoa uwezi kaongea maneno mengine tofauti na yenye ya kukula. Oi, sijui wanaume mnakuaga aje. Nakuta mtu mko karibu na yeye. Lakini ajui hapo. Hebu nisikie kama ni tamu. Sikia tu. Am nyam nyam nyam. Ah. Ulitoa wapi? Kwani ni baya? Penye mimi nasikia kana ingia namna hiyo. Life jerk. Yaani hauna story nyingine unaweza ukaongea sasa? Kama gani? Jamaa akajua dalili ya mvua ni mawigu. Dalili ya mvua ni mawigu hapa. Eh, samani nilikuwa na boyfriend. Your boyfriend is chua akakuja akapata mwingine akaniruka. Imagine miaka 3 sijai kuwa na boyfriend. Jamaa namwambia fadhali wewe 3 mimi 8. 8 years. Bibi yangu alikufa tangu siku hiyo sijai fall in love. Kwa hivyo umenitangulia na miaka 5. Mazi akanyamaza. Jamaa kaona hakuna haja. Wewe yani uone Kenya mimi ninataka. Uchanukage haraka. Na sasa unasikia mmoja yako na miaka 3, mwingine yako na miaka 5. Na hapa ni kwa ofisi. Hakuna haja ya kasarani. Atunatafuta kitanda. Kitanda gani? Kuja hapa. Sinio umesema hivyo eh. Jamaa akamwambia ngoja kwa ukuta mbio bio. Na ni kwa ofisi. Hakuna chao nini haraka. Watu wa miaka 5 na miaka 3. Fukua hapo haraka haraka. Nikupaa cheki stalking. Tena mushwa. Kwa ukuta imagine. Kubaya hivi huko. Kumbe huyu mjinga naye ameweka kamera anaona kenye kinaendelea. Yeah, bana kidinya huko imezidi akaamuka. Ameweka kamera huko. Jamaa naye ni ile mambo mbiu mbiu. Kumbuka ukikaa na kiangazi kumingi ni kubaya. Kumbe jamaa alipata ka transmitter. What? Shhh. Kenya tumefanya kimeonekana. Tumewekewa transmitter hapa na bado ni ka kamera. Ni nani anaweza kuwa anakuja paka kwa kituo cha wanapolisi anaweka transmitter? Sasa hapo ndio Kiswahili hapo ndio kukawa na kisungu mkuti. Imagine huyu mtu akona ujuzi paka anaingia kwa kituo cha wanapolisi anaweka transmitter. Kwa hivyo jamaa kuja akamwambia chochote ambao tunafanya ndio maana tushiki ugaidi ni kwa sababu anatuwekeaga vitu za kutushikia sauti. Kenye tunapanga yeye ameshajua. Sasa ndio kuchora plan. Akampigia aliyekuwa patina yake Tom mawashiriano. Akamwambia sikiza. Akamwambia baba Rai najua wana DEA, uko karibu na wana DEA. Na unaendelea kufanya kazi vizuri. Unajua nimekamata nani? Nimekamata mtoto wako. Kama unataka vizuri mtoto wako asikufe, ninataka ukienda kwa mkutano wa seneta, uwe seneta. Alafu usaidie mtoto wako. Ukikosa kuua seneta, mtoto wako ninaua. Niko naye hapa na ni mzuri sana, nimeona umeuchunga chunga yeye amekuwa kwa. Jamaa akajua ni kubaya. Sasa kutoka jamaa yetu alimuuliza. Hey, ni aje Tom? Mstari. What's that? Nini hiyo? Jamaa ameanza kuwa wasiwasi. Na ameambiwa asiambie polisi yote. Aende kwa mkutano wa seneta, auwe seneta.
ili mtoto aweze kumsaidia. Ra sivyo mtoto anakufa. Akumwambia Tom, ujue kumeharibika mara moja. Huku kumedhoka vibaya. Hey, ngoja, tumeshapata jina yake, jina yake ni David. Kumbe jamaa amepata jina ya huyu mjinga. Anajitaka Ryan, lakini jina yake ni David. Nimechunguza jina yake, nimejua ni nani. That uses real name to get through the background check. Picha yake kamili ndio hiyo. The numbers, contacts. Katika namba amekuwa contact nazo, kupiga nazo simu na kadhalika, nimefanya upelelezi na nimeweza kujua basi hapa yeye ni nani. We're gaining on him. Jamaa kapigiwa simu. Eh, ni aje Dom? Mazeni nilikuwa na umepata girlfriend. Sasa wakaamua kuweka basi hapa sauti. Sikiza vile alimwambia. You know, I don't like your tone of voice right now, Tom. You can't catch me. Oh, I will find you. You can't catch me. Jamaa kwambia I will find you. Too many tequilas down there in Mexico. Yes, ni wauaji wangapi wako upande wa Mexico? That hotel right in front of. Na hata unijui mimi ni nani? Lakini jamaa kamwambia nimeshakujua wewe ni nani. Jamaa kamwambia hata sura yangu haujui. Na ni magaidi ni wengi wako Mexico, so hauwezi ukanipata. Long and painful for your little Chiquita. I mean, how much more do I have to take from you? You're not taking anything from me again. Fuck you, Tom. You want to escalate things? Fine. Tom.